If Mungai, I can see Triple P here, I can see Shirako Media, I can see Mzuka Media, I can see Team Abson, I can see everyone. Thank you so much, everybody who's already here to witness this amazing day. Now, most of the people give promises and don't keep them. But then here we are today to make sure that this amazing journey that we started with these amazing people. This is Matende Chere and this is Musyoka. Yes. Musyoka of the famous Nitaku? Nafinya. Nitakufanya nini? Ulifinywa? Ulifinywa? Hujafinywa. Hujafinywa. Unaona kama utafinywa? Saizi wacha tufinye tu mambo mengine. Tufinye mambo mengine. Yeah. Umekuwa namna gani tangu tuachane? Nilikuwa vizuri. Sauti baba, ongea kama mluya mwenye amekula vizuri. Oh, nilikuwa vizuri. Ehe. Nimeendelea na maisha kama kawaida. Ehe. Tuende hapo kidogo. Ehe. Na maisha inasonga mbele. Maisha inasonga mbele. Yeah. Nasikia huko mtaani saizi ya ushikiki umekuwa celeb mkubwa sana. Iko hivyo. Eh. Watu wanakupenda. Watu wananipenda. Na kuna wanawake pia nasikia saizi wanakutaka. Na kwa last time ukiwa hapa haukuwa na bibi, saizi uko na bibi. Ni kweli? Ni kweli ameoa within 3 weeks hii au superstar kuna msichana mwenye tayari ameshaamua huyu ndio wa na umemweka kwa nyumba tayari ako tayari kabisa ako tayari yeah. Na member pia umechampea bwana sikiwe sana wewe unaendelea aje wewe unajua ulikuwa na mke umeongeza mtoto wote wawili wako na mimba unaendelea kuwafinya ati wote wawili wako na mimba unaendelea kuwa kuwafinya kuwafinya tu yeah. But of course yes you know these two guys from one simple interview with the team from K24 their video went viral and everybody started sharing the memes out there they went for different interviews but when they came to our TV show I promised them that you know what I will give them a motorbike each and put them on a TV advertisement all right the TV advertisement has not come through yet but the team from Abson Motors were one of our greatest people who listen to us and watch us said you know what why not let us bring to them the best motorbikes in the country and that is why today we have Haojin say many Haojin piki piki ni Haojin so the team from Haojin decided that you know what they will honor the promise that they made to make sure that they do what they deliver the two motorbikes to these amazing people wewe ulikuwa umesema ukipata pikipiki utafanyia nao nini utachapa kazi kwele. Utatoka kwa mambo yako ya kusomba maji sauti Musyoka ni nini leo hiyo lazima nitoke ndani utatoka sasa ni kubeba watu ama sasa ni kubeba watu si kubeba maji eh yeah. Wewe mwenyewe unajua kuendesha pikipiki najua leo tukitoka na hii pikipiki ni kuenda nayo paka nyumbani mpaka nyumbani Eh. Hey, yeah. Wewe tayari unafanya kazi ya pikipiki? Niko kazi ya pikipiki. Na ni biashara yenye naendelea kufanya nayo ile ya saloon na kinyozi. Ya saloon na kinyozi. Yeah. Na kumbuka uliniambia unashuka wa mama. Yeah. Yeah. So sasa hii utaongeza kwa stock yako ya pikipiki. Ndaongeza kwa stock ya pikipiki. Ehe. Yeah. Na utaambia team Haojin namna gani? Tawashurudishia shukrani. Na watu wengi waangalie hii team. Mhm. Kununua pikipiki hapo. Wainue kampuni. Kampuni inunue, wa improve. Yeah. Wewe pia hii sasa usiendeshe. Tunajua ndio umeoa sasa. Yeah. Okay? Bibi anakutaka. Sasa mambo ya kwenda kubeba wasichana wengine na pikipiki yako utawacha. Unanisikia? Yeah. Kwa sababu pikipiki ni gani sasa? Ni Haojin. Sema Haojin. Haojin. Haojin unaiona pale mtaani? Naiona iko mpya. Okay, sawa. So, hebu baada hata siku nimesema nani anachukua gani? Unapenda kala gani? Mimi nimependa ile. Umepanda hii na wewe umependa hii? Utachukua hiyo ya red. Utachukua hii ya red. Kwa sababu ya danger. Oh ya danger. Yeah. Kwa sababu ya danger utachukua hii ya red. Yeah. So another great moment for us here from the team of Abson Motors, the makers and the people who assembles Kenya's number one motorbike. That is Haojin.
Guys, we thank you. Thank you so much, Team Haujin. And if you are in the motorbikes industry, go check out Haujin motorbikes and see what they are able to do. So hapa sasa itakuwa ni ebu vai va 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 va. Va kitu mupia. Yeah. Va kitu mupia. Va Haujin. Alafu najua wewe ni mkamba na hii sasa hii colors inaingia na wewe sana. Ndio. Sasa wewe kwanza sasa hii baada hata uvae nini? Vaa nini? Helmet. Weka helmet. Eh? Kichwa ni ndogo paka. Ni kama hii ukienda kwa kinyozi unanyolewa tu kama njugu. Vaa tuone. Kichwa ni kubwa. Eh, kichwa ni kubwa inafaa uvae helmet mbili. So the team from Haujin also pushes for road safety, and all Haujin motors come with these helmets, definitely. And this is a new beginning for these other two people. When you get a chance to get and make a difference in people's life, go out there and make it out. So from the team from Haujin, remember Haujin is also the team that sponsored Lolani Kalu. Lolani Kalu, who is their brand ambassador. Please, Lolani Kalu njo. Lolani Kalu. Karibu sana. Asante. Lolani Kalu is the brand ambassador for Haujin. You remember we also met here during our show na ilikuwa ni safi sana. Habari ya masiku Lolani. Salamu. Mimi ndo nakuhoji leo. Hujambo baba? Niko salama. Hapa kunaendelea nini hapa na watu wote hawa? Leo huyu alikuwa apange kufinya huyu, hakufinywa. Leo tumewaletea pikipiki za Haujin. Wewe mwenyewe unaendeleaje? Sawa kabisa. Tangu safari yetu nini? Show inaendeleaje? Inaendelea vizuri kabisa. Mambo show. Lakini kionjo tu, lakini tuna mengi yanayokuja. Asante sana. Asante. Thank you so much. Tutakuwa tunakuwa na. Sijui kama utanipa nafasi ni muulize swali. Utawaoji baadaye. Baadaye. Wacha tumalize alafu kisha nitakuita. Asante Lolani Kalu. Okay. Hey, sasa kwa mara nyingine finya mkono ya mwenzako Ki Haujin. Hiyo sasa wacha wasimame hapo. Piga picha moja safi. Very very nice. Very very nice. Isonga huku katikati. Yeah. Sasa bako Ki Haujin. Mfinye mkono kidogo. Itakuwa vizuri. Alafu pikipiki ya Haujin pia itakuja na tochi. Mambo ya stima waache. Mambo ya stima. Waachie watu wa stima sasa. Mambo ya stima? Waachie watu wa stima. Watafute tochi ya Haujin. Thank you guys so much. I now want to give it all back to the amazing online team that is here to have personal interviews with each and every single one of them. Karibuni sana team online. I appreciate you guys. Thank you for always coming through to make sure that any information gets out there for everybody in Kenya to see. Online mbele, online milele. Sindio? I'll see you. Thank you so much. Asante.